Ijue July War, vita ambavyo Israeli ilichezea kichapo cha kutosha kutoka kwa wanamgambo wa Hizibolah. Sehemu ya kwanza. Hii ni vita iliyojulikana kama July War au 2006 Lebanon War. Unakuwa hujakosea kabisa. Vita hivi ilichukua takriban siku 34 tu. Ni muda mchache tu, lakini kuna mengi ya kufahamu juu ya hii vita. Naomba uketi kwa makini unisikilize. Kwanza tuangalie chanzo cha vita. Israeli ilikuwa na wafungwa, Lebanese prisoner, akiwemo Samir al-Kuntar na ndugu zake Hizibolah. Walikuwa wanahitaji wafungwa hao waachiliwe kidiplomasia na wapelekwe Lebanon. Israeli ilikataa katakata. Lebanon ilishavunja sheria mara 100 katika kuvuka Blue Line kati ya mwaka 2000 na 2006. Ni katika wakati huo huo Israeli alivunja sheria mara 11782 katika anga, maji na ardhini kwa kuvuka Blue Line. Blue Line ni alama ya mpaka kati ya Lebanon na Israeli iliyowekwa na Umoja Mataifa mnamo Juni 7 mwaka 2000 kwa madhumuni ya kuamua ikiwa Israeli imejiondoa kabisa kutoka Lebanon. Ni jinsi gani sasa Hizibolah watafanikisha kuwapata wafungwa wao? Njia ilikuwa moja tu, kuwakamata askari wa Israeli IDF. Ndipo ikaandaliwa operation iliyojulikana kwa jina la Operation Truthful Promise. Ni ikiwa ni kukamata askari wa IDF ili waje wabadilishane na wafungwa wa Lebanese waliokuwa wanashikiliwa na Israeli hapo baadaye. Operation Truthful Promise au Hizibolah Cross Border Raid kwa jina lingine, ndipo ilipofanyika mnamo tarehe 12 Julai 2006. Shambulizi hili ni pale Hizibolah waliporusha rocket katika sehemu mbalimbali ndani Israeli wakitumia rockets zijulikanazo kama Kayusha. Walivuka Blue Line na kuingia Israeli wakipiga ambush Humvee za IDF 2 zilizokuwa mpakani kabisa mwa Israeli karibu na uzio na kuzilipua kwa anti-tank guided missile ATGM. Hii ilipelekea askari wawili wa IDF kutekwa nyara. Watatu waliuawa pale pale. Pia katika jaribio lililofeli la askari wa Israeli kwenda kuwaokoa wenzao, askari watano waliuawa katika jaribio hilo la uokoaji nchini Lebanon. Hizibolah ilidai wafungwa wake waachiliwe kwa kubadilishana na wafungwa wa IDF ambao walikuwa ni mateka nchini Lebanon. Israeli wakajibu, hapana, haiwezekani. Kwa wakati huo, Prime Minister wa Israeli alikuwa ni Ehud Olmert. Baada Israeli kukataa, ilikuwa wazi vita na kwenda kutokea. Ndipo waziri mkuu wa Israeli akasema, Lebanon italipa kwa kitu walichofanya. Na pia bwana Ehud alisisitiza Lebanon itegemee maumivu makali sana na tutafika mbali zaidi. Na yalikuwa ni maneno ya bwana Ehud, waziri mkuu wa Israeli. Hakika Hizibolah alikuwa amegusa pabaya. Sasa kinachokwenda kutokea unakijua. Unajua Israeli ilishapigana vita vya siku 6 na kuwa mshindi dhidi ya Egypt, Syria na Jordan. Na sasa wanakwenda kukabiliana na Hizibolah, kikundi kidogo cha wanamgambo. Keti hapo hapo uendelee kunisikiliza. Ni katika siku hiyo hiyo, Julai 12, 2006, baraza la mawaziri liliamua kumpa mamlaka waziri mkuu, waziri wa ulinzi na manaibu wao kutekeleza mpango mzima waliokuwa wamepanga dhidi ya kuishambulia vibaya Lebanon. Waziri mkuu akasema katika shambulio hilo inabidi wasishambulie makazi ya watu. Kamanda wa jeshi la anga la Israeli Dan Haluz alisema, ikiwa askari wa Israeli hawatarudishwa, tutarudisha saa ya Lebanon miaka 20 nyuma. Pia mkuu wa jeshi la Israeli upande wa kaskazini alisema, hii ni vita kati ya Israeli na Lebanon. Sasa tushambulie wapi? Kama wapo Lebanon, tutapiga Lebanon, haijalishi wapo sehemu gani, iwe kusini au Hizibolah walipo. Pia serikali ya Amerika, Uingereza, Ujerumani, Australia na Canada zilidai ni haki ya Israeli kujilinda. Serikali ya Amerika ilijibu zaidi kwa kuimarisha ombi la Israeli la kupatiwa guided missile zenye accuracy ya hali ya juu. Upande wa Hizibolah sasa kiongozi wao bwana Hassan Nasrallah alisema Israeli wamevunja mpango wa zamani wa kuachilia wafungwa hawa
na kwa kuwa diplomasia imeshindwa, vuguvugu ndio chaguo pekee lililobaki. Nasrallah alitangaza kwamba hakuna operesheni ya kijeshi itakayoweza kuokoa wafungwa hawa. Njia pekee kama nilivyoonyesha ni ile mazungumzo yasiyokuwa ya moja kwa moja na kubadilishana wafungwa. Vita vikaanza. Na vita ikatangazwa rasmi ni tarehe 12 Julai 2006. Wakati wa siku ya kwanza ya vita, jeshi la anga la Israeli, jeshi la maji walifanya mashambulio zaidi ya 100 dhidi ya kambi za Hezbollah kusini mwa Lebanon. Kati yao makao makuu ya mkoa huo, Yatar, madaraja matano ya kupita kwenye mito ya Litan na Zahran pia yakaharibiwa. Iliripotiwa kumzuia Hezbollah kuhamisha askari waliotekwa nyara. Naam, hakika Israeli ilishambulia kwa nguvu haswa toka angani na ardhini. Ilikuwa si mchezo. Mashambulio kutoka ardhini, baharini na angani yaliendelea katika siku inayofuatia. Miongoni mwa sehemu zilizopigwa yalikuwa makao makuu ya Hezbollah katika vitongoji vya kusini vya Beirut na vile vile ofisi ya nyumba za uongozi. Kituo cha television cha Al-Manar na kituo cha radio cha Al-Nur, runways na depo za mafuta za uwanja wa ndege wa kimataifa Rafik Hariri Beirut. Vile vile vilivyolengwa ni kambi za Hezbollah, depo na madaraja, barabara na vituo vya petroli kusini mwa Lebanon. Raia 44 waliuawa kwa siku hiyo. Sio mchezo. Israeli haikuishia hapo. Jeshi la anga la Israeli katika usiku wa manane, tarehe 13 Julai, lilishambulia na kuharibu rocket launcher 59 ambazo zilikuwa ni medium range ziitwazo Fajri zilizowekwa kusini mwa Lebanon. Operation inadaiwa ilichukua tu dakika 34 kutekeleza, lakini ilikuwa matokeo ya miaka 6 ya kukusanya akili na kupanga. Kati ya nusu na theluthi mbili ya uwezo rocket wa Hezbollah wa Western IDF ilikuwa umefutwa. Kulingana na waandishi wa habari wa Israeli Amos Harel na Avi Isacharov, operesheni hiyo ilikuwa hatua ya kijeshi ya kuvutia zaidi ya Israeli na pigo kubwa kwa Hezbollah. Katika siku iliyofuatia, IAF ilishambulia na kuharibu sehemu kubwa ya makombora ya Hezbollah ya Zelzal-2. Makombora yote ya masafa marefu yameharibiwa, kamanda Haluzi alisema, na pia aliambia serikali ya Israeli, tumeshinda vita. Ni katika siku za mwanzoni kabla ya jeshi la Israeli walisema wamemaliza kambi zote za Hezbollah kwa mashambulizi na wamepiga launchers za Kayusha rockets. Walisema Hezbollah sio kitu na vita inaisha mapema kabisa. Kufikia siku ya nne ya vita, IDF ilikuwa haioni pa kupiga, kwani target zote 83 kwenye orodha zilikuwa zimeshapigwa. Sehemu kubwa za miundombinu ya raia ya Lebanon ziliharibiwa, pamoja na barabara urefu wa kilomita 640, madaraja 73, na sehemu nyingine kama vile uwanja wa ndege wa kimataifa Beirut, Rafik Harir, bandari, vyanzo na vituo vya matibabu vya maji taka, vyanzo vya umeme, vituo vya mafuta 25, sehemu 900 za kibiashara, shule 350 na hospitali 2. Nyumba 15,000 ziliharibiwa vibaya, na nyumba zaidi ya 100,000 na nyumba zaidi ya 130,000 ziliharibiwa kiasi. Sasa ikawa ni wakati wa Hezbollah kujibu. Kituo cha television cha Hezbollah Al-Manar kilionya jamii za Kiarabu na Kiebrania juu ya shambulio la roketi baadaye. Vile vile Hezbollah ilituma ujumbe wa maandishi kuonya wakazi wa Israeli waondoke katika nyumba zao ili wasipatwe na shambulio la roketi. Hakika vita imesimama sasa. Sasa ni kupiga ni kupige. Tofauti na Israeli ilipodhani kuimaliza Hezbollah, kumbe ndo kwanza. Kama ni movie ya Titanic, bado watu walikuwa wajaingia hata melini kuanza safari. Je, ni namna gani Israeli ilivyopokea kichapo kama majibu ya Hezbollah? Itaendelea. Shukrani kwa babu ya kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Ishio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.